Mondo bahanu ilazi mdado jiporteje heli kaundira eleziwa ezenongozo tipia. Afikiru kana rende sa ebel ashrafi ya hatu. Simabia nukana alindele chama la FIFA ikao. Rimadani ruambia nukana alindele chama la FBI. Le chama la FBI lija lilawa litanganyia na chama la FIFA. Basar na le chama la FIFA lindi bingi janibu ya wana ya mavama na ikao wa wane hata watanu. Blau kana kartumo na e-presida wa hatu banu, sharti Shangai. Misharusi nchungu na ima marende. Kartu nata wakati mwinji. Wakati kautu permete na mahadisi menji. Le jimbo la mwando la hatu ngarjoheda na humwira bahia ya jamneke za ifikra. Hai ni mbrika wa hii ulahi romanu ya jaheze kajaundriha ele rayau heza. Yeka haja kawanaura jizwa jimbo iyo statua ya sayarengwa. Marahaba. DJ numero 1. Bahia hai ni bahanu liyo kornike za ifikra. See you.
Mrati darau na mruna ite maski ya he, mruja isu kizembabi ya he, zasha mrati itowe harna ye. Halima ikanga we karibu, tengelea. Oh,
Kane wahahe na tsweshina ya home hatahane mbretsi parsa mabulonzi anendere miamruba uko atuvenza sinyangu kari tuleta wakati mwinji DJ ngojo tuna lechimbo la rarula hatu wa mwija na Samira simwambia nukana DJ tu yale jimu Samira de lazimu ya hezi hawasa Oh
kusweli wa shukuru jihudu Kusimbe juu wa jubwa la duno Zembio wenda wa unichine kumno Sihi milelo unga mulindo Ujwe uka mparise ushindo Sihi milelo unga mulindo Ujwe uka mparise ushindo Yeah.
kalja tiri. Iyo ti rongo mana balando atono kana. Vohe zonro haku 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 atono kana ah. Narutali kutu araja na mama tuhata zunda ujana za sahula baharini. Ilande, ilande noti waka izizi. Wamkinendo taija ike hajura na balande mana. Shauti Shangai. Hewa. Amrini vemba mbaiza taarifa na sirende laze program zatu. Ti mwabianu kana rehipara lenuefu ya kamyezi mga wenze. Hanyo tipia, rawa bonovo, hamu hamtiti, rawa wandu ikawu wajabanu, remtapere kamili, rawa jeni kawo. Gwaji mga wano tipia, ngani bushiro ni bahati njema, ni mlalike ni etorabu ya hangu ya lenuefu oktobro kamyezi mga wenze. Ngani mio bahati njema, hanyo tipia, re bonovo kamili, remtapere kamili, rahai ni mbri kawo, hajainliwa, mbae bahati ya hunre wakati osikio ya junre wa shanzani vanu. Vando bahanu ruko ulalikana imana hunjia malahoni yu wandradamu wa sawaizia rangu hade. Ya wati mure bahati nishinde ni mlalikeni osikuwa leo. Ya mrutu yoka ujama nudo hibwe ni ya kentiba ni atalesha tiche. Hewa, ye programu ya hatu ngaendo na hutengelea. Ngari johu mpara wei bibi tijara. Bibi tijara ngojo tengela unu jornika zaho fikra. Tijara, antukai kai jai lera ya homrondo bibi harusi, ngaruhulino ne programu ya haho, homrondo lera dhimu usi. Tijara, tengela hunu urunike za ufikira diche. Na haga
Mwako ya dunga siaribu Lea lo karibu Hata ya kairi nkubu Leo tisuibu Ye mwema wanjabu Afuswa haza hata hono mura bale mikroase unadam kinon koche ka hushiana. Ye watirenge programu yenda wano tipia ni tamani ye DJ wahatwa ni DJ Mau betina udu waza imrumshahe. Ni tamani ye kameramani kao wonu vomu muna wano skuwa leo na nemrumshahe ya ni papa Kevin na mama Kevin. Haino wato kameramani mwema ufilmondro uyanzoze nungo za ipi adozo na ze archivu. Ngujo kontakte harna Ibrahima ya ujo kahumanta katina ni mero ngujo ni honda nga mjomnika ze adres zahe marahaba ujo zahabar kari tu leta wakati mwinji timambia nukana yeje ngarujo honda na humpara bibi Aisha ya jari ni keza ifikra bibi Aisha kangao karibu ngujo tengelea hushambruto nifahamu mna mdu ba mononti ni ya mwe wajodo Zijusi ziwa, mbo alimengu, mimi dwari
inzu ya teze na msharusi atandarisho kumana hao ndisao watu wani wahevanwa karitulata wakati mwinji barna majihatu nga hadu na utengelea nga arjoheda na usisa umrondo wa msharusi haini mrikao halalikuwa ni msharusi haini mrikao hajaba na mwene msharusi haini mrikao hajaba anu yaoneza njema za msharusi umrondo wa hengarjo usavasa haini dono kanga feblo feblo mbaka jawa ya lamna mba henru timwambia nukaze pula njema tazila wala mama zabida pula ya fisi siero pula ya mabawa sinkiero pula ya nyama diero pia hata do ero mojo parisa pula ne mbra tijende hafanya hali nombaka tushinazi na baha ha? Haya narengena msisa umrondo wa msharusi na hurengaye programu ino ni tamani wanruwalo haju hajur hana sina dalalo barazani harukia mana wala alhamdulillah rabbil alamin na ushida wa rasisa mbaiza maji unurahino abula dhima rdo wa tamani ambabi we maji ato ushida ya hanga nrono yeika hanga we pre Sami ya mu amo sani hane wa na chamba so. Sami
Keravi kulea vingamana ya msike mononi ritifanya ubishi mrajele zemana hare mahula mbayo detama ya meso ya manarajevan lor tabu hao dabora saraha inda tarapara vanu basi narkeravi mtuwa msike umana mroja mbokana umana amsike mononi katopora na problemu karsula takati mwindi gadwana na usisa ya kishadi ya ele chama ala hefifa ya kishadi ya ele chama ala hefifa de joko onda na usi haba sayru Garushuki zao ye kishali ya he le chama la he FIFA ye le kishali sawa Jangan lupa
Jasamila na show. DJ Kangai Karibu. Sawe DJ Kangai Karibu Sarvan. Le chama na FIFA hadi litanganya ajani muzinji emana tsamba ritanganyisa ranziwa maore rangu anzuani ranzu angazja hapa wabushi haini kalite ikao ile ya umba kinani banu ngari shuda sinio arna FIFA basi halima wanazuwei bweni washi maore ikao na tipi yanga mjoka na haini utaho gari taksi kali ya ujwe adresi yahe ya sitabi hekaba utasio wanazu kaja paro tabia yekaba gonzo no banazu weka paro to tabia basi halima na zuo iwei bweni washi mtaperevano wei bweni washi maorevani de ajiviwa na tongoza shingazija ajiviwa nele chama la FIFA ajiviwa nele chama la FBI waundu handani wa mreme basi leo ajajiviwa nele chama la FIFA leo ndela kaujari mtavushie osiku wa leo basi yekisha ili ele chama la FIFA livingi 2600 euro yekanja wewa walanjaru wanai Le chama la FIFA ya kishali ya hayo Yivingi 2600 euro de kishali ya vingu waka ujaitamanie Bibi Harusi, Bibi Halima, yatu wazohangwiri, yatu tataziwa Shaya venu hawa tengoni wanajamu pia waiwona Wei Hasani papa Najida Papa Najida Haka huja ya bunge wa mrondo wa msharusi Ntujwa mrondo tuwaka ujabangu hari Havelopi ya vinga 20 euro Zomana wa msharusi natenge karibuvani ya do Atojopo ya gandie Wei Akiba ana Wei Akiba ana Na mkisi baba ya tayo kaibu janti handu Mtabea mata Ayu anda mata Ayu anda Sobahani, bae mruto soma ishu ya mzi hawa, unekeza uti, unekeza hafi, njoba mimi nga mni hadi, njafe matu. Wei Akiba, yoti umani mamae, shatika wa soma, elika onde ya mzi hwa. Aweka mrungo elezo mnyahe, mrungo mnyamili ya mrungo za volevo, ole chioka mabala kweli mimi, minto njia sepe, eti lawa zero, shai ni hadi, njafe matu. Wei Akiba Ahamada, akahuja ya mrungo mrolo wa msharusi, kawe halo mjini vana mbwani, akahuja mrungo mrolo wa msharusi, habie ya dee. Ujulogua wengani. Wei hafi ikao. Wahiru wa mama Omari. Kala harna shaisi wa shanzuani. Harna ledago la domoni. Afikiru kana njabwewa. Haka ujabangu wa mshorse hari. Haseka mtiero. Wei harusi. Kala hao mjini zahaju la hambu. Haka ujabangu. Ya dunge mrodo haka uja bangu hari. Haka uja dunge wa mrodo wa msharusi bihalima havyo ero. Wei mama saifi. Wei mama saifi bonovo yani. Ngarjo hamba na jati. Madame Ismaili ngojo mjua. Haka huja ya dunge wa mrodo wa haho habia ya 20 euro. Tumba wa inajati, ikawo sumjwa le dina la mama saifi, ikawo ya adresa inginji ya uirumia vala haho vale hanazo kangu huzo wanazibuahi. Haka huja ya dunge wa mrodo wa haho havelopi ya vinga 20 euro. Wei mama siti. Aringo jomjua, wei mama siti, haka uja adungo mrodo waho, habie ya 20 euro. Raha kabatu jamdu, kabatu tamu. Ngarjo enda. Wei Shakila, na mdofanya haraka haraka, mtudofanya maka mtondaza mungu. Wei Shakila, haka uja adungo mrodo waho, habie ya 20 euro. Na hapo ya konje, tude konje petumbio. Ngarjo heda na ushukiza wa mrodo wa mwana hudhani mama ina ya mfaume wa mrodo joko hada havasa
ikao nga ujoka usisiwa ya wa mjoka habandra bumana mkini mama ina ya ujoka ujisizo mbrondo wahe wa mbrondo wa mama ina ya nga ujoheda na usisiwa ngojo angali ya DJ le jimbo la dunga mama ina ya babo nga ujoheda na usisiwa ni hafuswa le jimbo la wa mbrondo wa mama ina ya nga ujoheda na usisiwa ni hafuswa ngojo sote nimero witi unjie nimero nwefu Bibi hafusu wa ngojo uja Kami jangan pernah boleh lewat
kana ya mauzan rovina ne mauzan mogo hatoheze nazi kwa jahudi waza Bibi Halima. Wameda kubuni. Wai zawadi ka wai de mauzan rovia bubuni. Haka huja ya dungo mrondo haho habie ya 20 euro. Wai hafuswa haka huja ya dungo ya mrondo wa huda habie ya 10 euro. Ngojo ntingela unu mwana huda. Wai Madam Jostar haka huja ya dungo mrondo wa mwana huda habie ya 10 euro. Chodo ntingela unu werenga utoposho. Karitu leta wakati minji ya manati mwambia nukana. Na mbofanya rejaba mu haraka artubulata wakati mwenji. DJ mgojordu reje ila nimero witi na kanahambia wisote hendo udu rejaba sa. Ngarjo henda na hupara mama hina ya mfaume. Mama hina ya ani madamu hama damana uwede ujoka huja yari teke. Ya ujoka huja tekeleza ikau ujoka huda na usisa wa mrodo. Ujoka huda na usisa wa mrodo wa tijara. Yenu de programu hili na nikiwa abuna blusa mihani. This is Rumba MV. Walaza wanichimiza, aweche wanituliza. Omu ya undawe, mume wangu. Sifu hawe mkinaza, Rumba rugo mna ganza. Renga, siru hazi ungo nero papi. Thank you.
Nari jitrankilize ri menrori zile mishere dahasha imana hawasi hawasi tena nesito woi rukia yani mama ati tijarange anzo ubwe mashisho safirishi au ntengele hu woi rukia ujele dzina la mama ati ala mjini tini mashongo anaimba jini hakahuje ya dungo mrundo wa bia vya ero woi madam jostar hakahuje ya dungo mrundo wa tijara hati ero Ngari juhenda na husisa wa mrondo wa mama hafuswa ikao nga ujuhenda na huweziziwa ni madamo Jo Mzali Marabe DJ na lovele artilate wakati mwenji Nimero 10 DJ Mwana nisi ni dai
Sawa. Woi Miss Fatu. Haka uje ya dunge umrondo wa msharusi ha bia ya diero. Bibi Halima Nsengele hunu. Uregeziria. Woi Miss Fatu wewe. Haka uje ya dunge umrondo wa tijara madamasani ha bia ya diero. Woi bewe mi madam jonoke tijan dunge umrondo wa mama hafuswa ha bia ya diero. Leo ya mrumi hajaka humona, hata manukana mkutahone dangazo la shingazija, osuku wa maudu. Ye hii para lewiti, oktobro. Ngarijo huenda harna manzarsua, nga sinatorabu ya heitandra ya kamili. Ika ungejoka utele lwa nishwerga, yani joloke, nana uwasali ya heitandra ya kamili, ngarijo na raiparseo, unlife. Ye hii para lewiti yo yo yo, nga sinatorabu ya mwana nyasi, misfatu. Ya mwana nyasi, misfatu. Ye hikaya ri gabili bana manda banga ndao manaze programu zokasana uhisa ngardon para ni mama Izaki ya jarni keza fikra DJ usangala detra deuxième partie mama Izaki c'est bon mama Izaki yakanga karibu tsengelea narlishe mahadisi ba karti wakati wa mahadisi deuxième partie numero 1 Mama Dani kayo kenti hunu bonovo na dungo mrundo wa tijara madam Masani habia ya di ero. Oh,
jakiri, tata vingi sarasiri, kwenye na usi hakiri, keza saya ujawiri, kwa semu nifikiri, nina waleka mwiri, nanti kwa ujasiri, tako suna bahamari, mwanza kumiri, kwa hango ni batie, roho ni hangu, kabechi wa hango. Kartula tawakati ngarjompara bibi bahia ya jiar mikeza ifikra ngasena majimbo mararu ndenda ubasi Oh,
Jamal Yuchua, DJ CD. Kula wahadi rakaramika na wisa ukaza kifu. Mkataba wahatu mazosa ukaza vana. Ya imana hata ngamjoka deja riro telefoni za parakume na walawe. Misari elewana. Ya vo karchonjeza, rajalabla uso wa saya tena harna problemu ya kakwa sumuti wa javano. Timwambianu kana ya hipara lewit oktobro. Nga senetora buya misfatu uvanda vanu vavu. Ya hipara lewit oktobro. Nga senetora njeza vavu. Nga senetora buya haitanraya. Ikawe yonde haitanraya kamili. Ngejoka ore mamanzarusua. Iyo ngejoka uremu anlaifu. Ya hipara lewit oktobro. Ani mlaliko ni mimi binafsi ya torabu ya hangu. Hanyo ntipia. Mrata benjenda ya rahoni na bahodi. Yonga mjoka na wende wahanda ujogwa ene gobe na ho mbunu mubani.